habari ya leo. Nazungumzia story kidogo ya huyu jamaa ambaye kwa sasa ni mlemavu wa macho, na ukipofu huo umemwanza baada ya baba yake kufariki. Maana mama yake mzazi alikuwa amefariki muda mrefu. Baada ya baba kufariki, familia, ndugu, kuna baadhi ya watoto wakaanza kuwaza kupiga hesabu za kuuza nyumba yao ya urithi, na yeye alikuwa ni mtoto wa pili kuzaliwa. Anasema kiukweli, mimi nilikuwa sijaridhika na swala hili la kuuza nyumba yetu ya urithi, japokuwa ndugu zangu wengi walikuwa wamelizia nyumba iuzwe, kwa sababu wengine walikuwa si wafanyakazi, kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wanakaa nyumbani wajishughulishi. Kwa hiyo alikuwa ashapiga mahesabu yake, tukuza nyumba ya urithi nikipata hela zangu nafanya 1 2 3. Kwa hiyo jamaa anasema baada ya ndugu kukaa kikao, yeye akawa ni mtu ambaye anapinga. Anasema walikuwa wawili kwenye familia yao, wapo watoto 7, wawili walikuwa wanapinga nyumba kuuzwa. Sasa siku zikawa zinasogea mbele, na kuna baadhi ya baba zao wadogo walikuwa wanaunga mkono wale watoto wengine ambao wanataka nyumba iuzwe. Anasema kiukweli, nimepambana sana, na ikafikia wakati ndugu zangu wakata kutamka maneno mabaya kunitisha na kunambia, sisi hii nyumba tutauza, kama wewe hauko tayari nyumba iuzwe, basi kipo ambacho nakitafuta, na hatutaki lawama, kwa sababu naona ndugu yetu wewe hutaki kuchukua pesa. Kwa nini usichukue pesa yako? Chukua pesa yako, fanya maisha yako, unang'ania hii nyumba ya nini? Jamaa akawa anasisitiza na kusema, jamani, hii ni nyumba ambayo mzee ametuachia, sawa, sisi tutafute maisha. Hapa ni sehemu ambapo hata kama utafikia msiba tutafanyia hapa nyumbani. Yoyote ambaye atapata changamoto huko, labda kwenye sehemu alikopanga amefukuzwa, atakuja hapa nyumbani. Au kama wewe umeona umechoka kukaa hapa nyumbani, pangisha chumba chako, chukua kodi, nenda kapange sehemu nyingine. Lakini ndugu alikuwa hamuelewi, walikuwa wanamwambia, bwana, sisi tutauza nyumba, utaki usitaki. Sasa jamaa, baada ya na mteja alikuwa amepatikana wa kwanza. Baada ya mteja kupatikana wa kwanza, akawa amefika, ameonyeshwa nyumba, na mteja akawa ameelezea ile nyumba, na ikapangwa siku ya malipo. Sasa baada ya siku ya malipo kwenda kwenye serikali za mtaa, yule jamaa anasema, mimi nikawa nimekataa na kuweka kipingamizi, ikapelekea mteja akawa anaogopa kununua ile nyumba. Yule mteja akawa amegaili na akaamua kuondoka. Anasema siku hiyo ndugu alikuwa amechukia, na kuna mmoja alijaribu mpaka kunipiga na mawe, lakini akaamua kujizuia tena hasira zake. Mimi nikawa nimeondoka. Jamaa anasema zikaenda, kuna siku sasa alikuwa amekuja mteja ambaye alikuwa ni Mpemba. Huyo Mpemba ile sehemu alikuwa ameipenda sana, na baada ya kuipenda hiyo sehemu, jamani, na sehemu yenyewe nilisahau kuambia mwanzo, hiyo nyumba yenyewe iko kama unaenda Temeke mitaa ya Pile. Kama unaenda Temeke mitaa ya Pile, wenyewe watakuwa wanapajua sana hapo. Sasa jamaa anasema baada ya huyo Mpemba ile sehemu alikuwa anaitaka, lakini bado nikaa naweka vipingamizi na kumwambia Mpemba, hii sehemu mimi siko tayari, wewe inunue, na utakaponunua hii sehemu basi litakukuta jambo. Na mimi pamoja na ndugu yangu tumesema hii sehemu hauwezi kuinunua. Anasema yule Mpemba akasema, mimi nawasikiliza hao ambao wako wengi, kwa kuwa umesema utaki hii sehemu, mimi nitajua jinsi ya kuongea na ndugu zako ili waweze kukombisi. Pia kijana, kwani unachotaka wewe ni nini? Nisikilize, mimi nitanunua nyumba, na katika mgao ambao mtagawana mimi nitakuongeza tena mara 2 yake. Lakini jamaa anasema niliweka misimamo. Ikafikia wakati sasa yule ndugu yangu mwingine ambaye nilikuwa nagoma naye akaamua kukubali, baada ya Mpemba kumwambia, nikitoa ile hela ya nyumba na katika mgao wenu nitawaongezea tena nyinyi watu wawili. Yule ndugu yangu akawa amekubali na kuchukua namba ya Mpemba. Kumbe baadaye akampigia simu na kuongea naye. Bwana, siku zikasogea, nikawa nimebaki peke yangu. Baada ya kuweka sana misisitizo, ghafla ndugu akanambia, sasa ndugu yetu, tumekuvumilia, tumekuchoka, naona unachokitafuta umekipata. Sasa anasema ghafla nikaanza kusumbuliwa na jicho la upande wa kushoto. Jicho limenisumbua, jicho limenisumbua, jicho limenisumbua. Anasema ikapelekea sasa kila ninapozidi kujikuna, jicho linazidi kuniwasha. Kila ninapojikuna, jicho linazidi kuniwasha. Sasa kiasi cha kwamba anasema maumivu haya yakahamia na upande wa kulia. Macho akawa yananiuma, nikaenda hospitali, kila ukiangalia nikitumia dawa macho hayaponi. Kadri ninapozidi kutumia dawa macho hayaponi. Kuna baadhi ya ndugu zangu wakawa wamenipa dawa za asili, lakini macho yakawa hayaponi. Anasema ikafikia wakati macho yangu yakawa kuona hivi, nikitazama nikisema nifungue jicho naona kama mtu ananimwagia mchanga. Ikafikia sasa stage nikawa siwezi kuona tena, na macho yakaanza kunisumbua. Na kuna baadhi ya ndugu wakawa wanaongea, na kuna baadhi ya majirani wakasema, hilo tatizo huenda ni ndugu zako ambao wamekufanyia kwa sababu ya mgomo ambao umeuweka. Kwa nini kijana usikubali nyumba yenu iuzwe, uchukue pesa zako? Ona unachokipitia kwenye maisha yako. Lakini jamaa akasema nitapambana, akawa anahangaika. Akafikia wakati hata misaada ya ndugu kumpambania ikawa imekata, na mwisho wa siku jamaa anasema baada ya kuwa ngome imekuwa ngumu zaidi,
akaamua kuondoka na kuelekea Kimanzechana kwa babu yake. Anasema alipoenda Kimanzechana ametibiwa, lakini bado changamoto ikawa kubwa, na alipoenda Kimanzechana huku ndugu wakawa wamefanikisha kuuza ile nyumba ya urithi, na baada ya kuuza nyumba ya urithi, kibaya zaidi anasema ndugu walikuwa wamegawana wao, na mimi hawakuweza kunipatia hata shilingi 100, na natoka Kimanzechana narudi huku naambiwa nyumba ndio ipo lishauzwa, kwa sababu baba alikuwa amepigiwa simu. Nikafika mpaka kwenye ile nyumba na kumfuata yule Mpemba na kumwambia kwa nini umeamua kufanya hivi na kuwalagai ndugu zangu, lakini Mpemba akasema sitaki kubishana na wewe, na ukianzisha vurugu nitakupeleka polisi. Nikawa nimeanzisha vurugu pale kweli, jamaa akapiga simu akaja polisi wakanichukua na kunisweka mpaka ndani, na mwisho wa siku nikaambiwa nichague moja, kupelekwa jela au nipewe hata shilingi 100,000 nisaidie nauli ya kuweza kurudi kwa babu yangu Kimanzechana. Na ndugu zangu walikuwa washachukua hela ndefu sana, washagawana, kila mtu anajua alichofanyia yeye ni nini, kila mtu anajua alikwenda kujifia yeye ni sehemu gani. Jamaa anasema baada ya kufanya hivyo Mpemba akawa amekuja polisi na kuniambia, nilikwambia kijana, kwa hiyo ninachokuomba kwa msaada wangu, kwa sababu hati tayari ninayo na una chochote cha kupinga, na yani una sehemu yoyote kunishtaki. Kwa hiyo ninachokusaidia, shika 100,000, rudi kwa babu yako huko Kimanzechana ulipokuwepo. Nilikuwekea ofa kubwa, mara ya kwanza ulikataa, na mwisho wa siku jamaa kwa hasira alikataa kuchukua ile 100,000, akaamua kutoka na kuelekea mpaka Kimanzechana. Anasema nililia sana, ikafikia wakati kule Kimanzi kuna makaburi ya babu zetu, nililia mno, nilalamika sana, na mwisho wa siku nikawa sina jinsi. Babu akanambia, mjukuu wangu, una cha kufanya wewe, pambana tu na maisha yako. Ikabidi nianze maisha upya Kimanzechana, na jamaa anasema mpaka leo nimekaa Kimanzechana. Ikafikia wakati nikawa nimepanga huku nimepambana na kazi za kulimalima huku Kimanzechana. Mwisho wa siku nikaa na kibanda changu mpaka leo. Jamaa kwa sasa ana mke na watoto 2, lakini anasema nyumba za urithi zina changamoto. Ndugu kwenye swala la hela, ndugu anabadilika, binadamu kwenye swala la hela ni hatari sana. Ndugu zake wameuza nyumba, hela hawajampa, kila mtu anajua alipoenda yeye ni wapi, na mwisho wa siku jamaa hajaambulia chochote zaidi ya dharau kuambiwa apewe 100,000 ya kurudia kwao Kimanzechana. Shukrani sana, asanteni sana, tuko pamoja. Najua mlinimisi jamani, mambo ni mengi, kazi nyingi, nitaendelea kupata simulizi za watu wakiniletea na nitawafikishia sana.